Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani on notification. Baada ya michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara kwa siku ya leo, siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, Chat TV tumekusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa mwaka 2020-2021. Kwanza kabisa, siku ya leo kuna michezo miwili kati ya Mwadui vs Dodoma Jiji. Mwadui wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Wakati mchezo wa pili kati ya JKT Tanzania vs Kagera Sugar. Wakati wa JKT Tanzania wakiwa nyumbani wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 zaidi ya Kagera Sugar. Hasa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, nafasi ya mwisho kabisa au ya 18 inashikwa na Ihefu, ambao mpaka sasa wamecheza jumla ya michezo 18, wameshinda michezo mitatu, wamedraw michezo minne, wamefungwa michezo 11. Upande wa magoli, magoli 7 ya kufunga, 25 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 13 ndani ya VPL. Mbeya City wanashika nafasi ya 17, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 7, wamefungwa michezo 8. Upande wa magoli, magoli 7 ya kufunga, magoli 20 ya kufungwa, na mpaka sasa wana jumla ya pointi 13. Mwadui anashika nafasi ya 16, wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 3, wamefungwa michezo 11. Upande wa magoli, magoli 3 ya kufunga, magoli 34 ya kufungwa, ndio klabu pekee ambayo imeruhusu magoli mengi kabisa ndani ya VPL, na mpaka sasa wana jumla ya pointi 15. Na Mungo wao anashika nafasi ya 15, wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 6, wamefungwa michezo 4. Upande wa magoli, magoli 11 ya kufunga, magoli 11 ya kufungwa, na mpaka sasa wana jumla ya pointi 18. Wakati Gwambina wao wanashika nafasi ya 14, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 7, wamefungwa michezo 5. Upande wa magoli, magoli 14 ya kufunga, magoli 16 ya kufungwa, na mpaka sasa wana jumla ya pointi 19. Coastal Union ni wagosi wa Kaya, wanashika nafasi ya 13, wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 8, wamefungwa michezo 6. Upande wa magoli, na magoli 11 ya kufunga, na wana pointi 20. JKT Tanzania wanashika nafasi ya 12, wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 5, wamedraw michezo 5, wamefungwa michezo 8. Upande wa magoli, magoli 14 ya kufunga, magoli 20 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 20. Mpaka sasa Coastal Union na Polisi Tanzania ndo klabu pekee ambazo zina draw nyingi ndani ya VPL. KMC Mabisho ya Kinondoni wanashika nafasi ya 11, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 3, wamefungwa michezo 7. Upande wa magoli, magoli 16 ya kufunga, magoli 13 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 21. Wakati Mtibwa Sugar katamiwa Morogoro pale, mpaka sasa wanashika nafasi ya 10, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 4, wamefungwa michezo 7. Upande wa magoli, magoli 8 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 22. Dodoma Jiji wao wanashika nafasi ya 9, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 4, wamefungwa michezo 7. Upande wa magoli, magoli 12 ya kufunga, magoli 14 ya kufungwa, na mpaka sasa wana jumla ya pointi 22. Tanzania Prison ya Jerajera mpaka sasa wanashika nafasi ya 8, wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 5, wamedraw michezo 7, wamefungwa michezo 6. Upande wa magoli, magoli 11 ya kufunga, magoli 12 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 22. Ni baada ya kuwalazimisha sare ya goli 1-1 klabu ya Yanga Sport Club siku ya jana. Kagera Sugar wao wanashika nafasi ya 7, wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 4, wamefungwa michezo 8, na mpaka sasa wana magoli 18 ya kufunga, 19 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 22 mpaka sasa. Polisi Tanzania wao mpaka sasa wamecheza michezo 18 na wanashika nafasi ya 6. Upande wa magoli, na magoli 14 ya kufunga, magoli 13 ya kufungwa. Wakati mechi ambazo wameshinda ni mechi 5, 8 wamedraw, 5 wamefungwa. Upande wa pointi, wana jumla ya pointi 23. Nguvu Shooting wao wanashika nafasi ya 5, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 7, wamefungwa michezo 3. Upande wa magoli, magoli 15 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa. Wakati mpaka sasa wana jumla ya pointi 25 kibindoni. Nafasi ya 4 inashikwa na Biashara, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 5, wamefungwa michezo 5.
Upande wa magoli, magoli 15 ya kufunga, magoli 16 ya kufungwa, na mpaka sasa wana jumla ya pointi 26. Azam FC wanashika nafasi ya 3. Wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 9, draw michezo 5, wamefungwa michezo 3. Upande wa magoli, wana magoli 24 ya kufunga, wana magoli 11 ya kufungwa. Mpaka sasa ndio klabu ambayo inashika nafasi ya 3 kwa kuwa na magoli mengi ndani ya VPL. Wakati upande wa pointi, wana pointi 32. Simba Sport Club wana Msimbazi hawa, wanashika nafasi ya pili, wakiendelea kujikongoja. Wamecheza mchezo 15, wameshinda mchezo 11, wamedraw mchezo miwili, wamefungwa mchezo miwili. Upande wa magoli, magoli 67 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, na wana jumla ya pointi 35. Klabu ya Simba ndo klabu pekee ambayo imefunga magoli mengi zaidi ndani ya VPL. Wakati huo ukifuatilia hapa unagundua klabu ya Simba ndo ina kipa ambaye amezuia magoli mengi au amefunga magoli machache ndani ya VPL. Wakati Yanga African au Yanga Sport Club ndo vinara kabisa pale, wanashika nafasi ya kwanza. Wamecheza juu na michezo 18, wameshinda michezo 13, wamedraw michezo 5. Hawajapoteza mchezo hata mmoja, na mpaka sasa upande wa magoli wana magoli 26 ya kufunga, magoli 7 ya kufungwa. Upande wa pointi wana pointi 44. Klabu ya Yanga ndo klabu pekee ambayo mpaka sasa hajapoteza mchezo wote ndani ya VPL. Pia ndo klabu pekee ambayo inashika nafasi ya pili kwa magoli mengi zaidi ndani ya VPL au ligi kuu Tanzania bara. Na hiyo ndio klabu ya Yanga ambayo kwa sasa inaendelea vizuri kabisa, ikiwa na rekodi kubwa kabisa ya kutofungwa mchezo wote mpaka mzunguko wa kwanza unaisha, na sasa hizo wameingia mzunguko wa pili, bado wanaendeleza rekodi yao hiyo vizuri kabisa. Na siku ya jana waweza kutoka sare ya goli moja kwa moja zidi ya Tanzania Prison pale Sumbawanga. Kwa hiyo huo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara kupigwa siku ya jana na siku ya leo. Na mpaka sasa ni kwamba Chat TV tunaendelea kusogezea update zote kuhusiana na kila ambacho kinaendelea ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Usikubali kuiacha Chat TV kwa sababu Chat TV ndo sehemu pekee ambayo habari za burudani, michezo zote zinapatikana hapa. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa wa habari za michezo, Mr. Sporty. Usiache kuifuatia Chat TV. Asante na karibu tena. Sasa baada ya kusikiliza msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya michezo kadhaa au baada ya michezo takribani 18 kwa kila klabu ndani ya ligi kuu Tanzania bara, basi unaweza kaachia comment yako hapo kuelezea ni klabu gani ambayo unahisi inaweza kuchukua ubingwa wa VPL kwa mwaka huu, kwa kuangalia huo msimamo, ukizingatia kwamba klabu ya Simba yenyewe inashika nafasi ya pili lakini ina vipolo vitatu. Azam pia wanakuja kwa kujikongoja lakini pia wako vizuri kwa sasa. Kwa unaweza katabiri hapo ni klabu gani inaweza kuchukua VPL kwa mwaka huu, mwaka 2021 ambao tumeingia, kwa sababu mshindi atapatikana ndani ya msimu huu. Achia comment yako hapo chini ili tujue nini maoni yako. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa, Mr. Sporty. Asante na karibu tena.